Previously on Boy Wanted. Wanakuza. Nani? Nani wanakuza? Huyu ni nani? Huyu ni roommate wangu. Anaitwa Frank. Ah, Frank ni aje? Kufiti. Tunaezaenda hivi walk sasa. Walk. Huko nje? Eh. Ah, ni sawa. Cheki, nye tumetoka kwa nyumba ukaniambia kuna watu wanakuja. Nani nani ya? Akina Megan. Wanataka kukutumia ukowe watu. Lakini, nataka tuokoe hawa watu. Alafu tunapata pesa in return. We will be rich. Pesa? Tulia, relax. Pesa ni tamu, yes. Lakini, you will regret. Nataka kwanza tuokoe watu. And the only way is if we kill Shepherd. Lakini is my boyfriend. Shepherd. And I love him so much, yeah, Shepherd. So I can take that risk. And that is not among my options, says Umua. I have a plan. Shepherd? Kwanza huyu Shepherd unaongelea ni nani? See this guy, anapenda kuvaa black. Mtol na kuna ndevu. Exactly. He's our leader. Huyu jamaa nishamuua. Kamuua. You wish. It was only a plan wa kuingize. So yeah, hajakufa. Eh? Kwa serious. For real. Na so plan yako ni gani? Nataka uende ujifiche. Go hide yourself. Lakini usijifiche kwako. Wanajua hiyo place and I'm so sure watakukujia huko. Nijifiche? Yeah. Halafu? Don't worry. I'll give you the directions. Hata sijisumbue kuniambia. Nishajua story yote. But, pia minataka hiyo pesa. So, of course siwezi kataa kwa juu. Lakini sasa, kuna shida moja tu. Angel, anataka kumuua Shepherd. Lakini wao tumzuie before afanye hivyo. Juu itakuwa ngori sana. Mm-hmm. Yeah. Lazima tumzuie. Basi si Shepherd ana pangumu kupatikana. Shepherd hatumiangi simu cause anaweza trackiwa. Lakini na job list tunaweza mpata. Acha nikupe location yake. Utampata kwa hiyo location. Rambo House. Rambo House. Mm-hmm. House number 5D. Mm-hmm. Kimbia right. Umsema. Right. Did you have to do that? I did what was right. I never thought you'd honestly do They're that. They are innocent. They deserve peace. He deserves death. You know what? You also deserve death.